dakika, lakini utanipea dakika tano. Tafadhali. Mimi nataka niseme hivi. Nimeona ndugu yangu ambaye amekuwa kwa hii panel. Amesema kwamba anaitwa Abdullahi Professor. Ogola. Professor Ogola. Yes. Nataka niambie Professor Ogola for information. Siasa ya ukabila iwezi isha Kenya. Kwa sababu gani? Kama siasa wewe unasema iishe, enda waambie Ruto na Wakikuyu wakae kando. Mjaluo pia asikie hii kiti ya president Mutamu ama Muluya ama Mutamu ama Mkisi ama Mkisi. Hapo tutakubaliana tujue kweli ukabila imeisha. Yes. Lakini tangu Kenya ipate uhuru, hiyo ndio kitu inatuumiza. Raila Amolo Odinga amefungwa miaka 9, amesaidia hii Kenya, wamemuibia, wamempiga tear gas. Baada ya watu wa Mount Kenya wanaongeanga mbaya. Bado Kenya iko na 62 years. Kabila mbili ndio zimeongoza. Atu mmoja akiwa president, mmoja ni deputy president. Mmoja president, mmoja deputy president. Hizi kabila zingine zinajisikia aje? Bado Kenya ukabila haiwezi isha. Ukabila Kenya na 100%. Tanzania wameshavon wakapea Makufuli alikuwa mjaluo wa huko. Hiyo kiti imetembea. Hapa Kenya pia tunataka kiti itembee. Hata Amerika. Si hata Amerika mjaluo ameongoza. Kwani Kenya ni nini? Kenya ukabila haiwezi isha. Mimi naambia wale wanasema tutupige siasa hii ya imani ama siasa ya misingi. Siasa ya ukabila ndio kwa Kenya. Vuta kambe ya Muluya, mjaluo afute kambe ya mjaluo, Mkikuyu afute Mkikuyu, Mkale afute Mkale. Hapo itaingiana. Mr. Speaker anauliza swali. Swali hakuna. No, no question. Order Mr. Kanga, order continue. So, mambo yanatembea. Na Mr. Wetangula. Wetangula wamekuwa kwa hii serikali for long. 30 years. Mudavadi amekuwa hapo tangu alikuwa university. Moyo akamchukua, akamweka hapo. Enda viiga saa hii. Inakaa kama soko yenye mtu mkubwa atoki. Hakuna town, hakuna gorofa, hakuna nini. Hata shule yenye Mudavadi alisomea, hakuna fence. Wewe ni kiongozi wa nani? Wetangula amekuwa speaker. Wabuye panpepa ndio inapiga kutu. Nini amesaidia? Wetangula amesaidia nini watu wa Bungoma? Natembea. Piga hiyo prukenge. Nikimbie. Natembea pigani wa Bukusu. Ukikuja kwa hii flow ile kitu nafaa ujue. Natembea pigani wa Bukusu. Natembea nasema raundi hii Waluya wakuwe set. Kutoka Trans Nzoia mpaka Busia tukue pamoja. Wetangula anatembea na guns kupiga watu. Nataka niambie Wetangula for free. Mumekuwa na nafasi, amkutumia hiyo nafasi. Ile nafasi imebaki ni anayatembea Nuru Okanga pika isalasi. Mudavadi nyumbani. Wetangula nyumbani. Mumefanya kura ya Waluya biashara ya kutosha. Mudavadi umekuwa waziri ukifuata Raila Amolo Odinga kwa mgongo. Mbona hukujenga Viiga ikuwa town? Mbona? Mbona hukutengeneza Viiga? Mbona hukujenga hata gorofa moja Viiga? Mbona hukupiga shule mahali ulisomea fence? Kila mahali ni gate. Hata nyumba ya kubwa. Wewe unasema wewe ni kiongozi? Wewe ni kiongozi wa nani? Wewe ni kiongozi wa nani? Bwana ukabila hii Kenya. Kila mtu avute kamba ikienda kwao na kila umbwa ikule kwa mlango ya mama yao. Wao kama ni mtu wa Wetangula, Ford Kenya itusaidii Kenya. Ford Kenya imefanywa Bukusu amekuwa maskini 100%. Ati baba anabefwe, baba anabefwe, baba anabefwe kumanina nyinyi. Baba anabefwe, baba anabefwe kumpafu. Natembea. Kazi yako ni mzuri. Tetea Waluya. Na pia hapa Jakaranda, niko nyuma yako. Natembea usiogope. Wewe ni mwanaume mkuu kwa hiyo serikali. Ambia Wetangula. Ajue Wetangula ajue. Wewe sio bibi, wewe ni mwanaume. Na Wetangula tunamjua ni muoga kwa sababu Njeria alimchapa makofi. Akakimbia paka polling station. Kwenda kushtaki bibi amemchapa. Ukiona Wetangula natembea, nyaunyo itembee. Wanaume waheshimiane. So Mr. Speaker,
sisi kama mimi kama mwanabunge wa Jakaranda, sojo wa Raila Odinga, komanda Western kijana mdogo ambaye amejitolea muhanga, naambia anatembea kuja hapa rukurutu vijana. Mimi nilikuwa namba 1 kwa hiyo timu, watu wapigwe marungu. Kama usipokubali enda hapa sikubebelezi. Ni kama unaenda recruitment ya polisi, inakuanga uende ama usiende, watarukurutiwa. Wale watapatikana wataenda hiyo kazi. Kwa hiyo mzazuka nataka kumalizia nikisema namna hii, mimi kama Nuru Okanga, Waislamu pia wako na haki hii Kenya. Wengine tumeona wameenda kwa hii mwezi wa Ramadhani wameslimu kwa sababu ya chakula. Lakini hiyo chakula ikiisha hawataenda msikitini. Na tunawajua na tuko na wao. Na waka hapa. Wanadanganywa wamefunga. Na wanakula kama mchwa. Mimi nasema kama kiongozi wa Jakaranda, kama uwezani na dini ya Kiislamu, waje kudanganya watu. Na unatafuna maembe kwa hii barabara. Thank you very much. Asante sana. Kugalo! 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 Siba! Kugalo! Siba! Go! Gormaya! Goalo! Maienda! Kugalo! Gor! Gormaya! Kugalo! Gor! Kime duto yuakni! Bunge la Jakaranda oye! Oye! Bunge la Jakaranda oye! Oye! Bunge la Jakaranda oye! Oye! Nimefurahia sana na mambo yenu hapa Jakaranda. Nimekuwa nikiona nyinyi mnafanya kazi nzuri. Sana sana. Pia wewe Darasolo unafanya kazi nzuri kule kwa barabara ya Okanga wewe. Umevaa kofia hata hata hiyo hapa. Bora hebu sana sana juzi niliona Moshi wanawa na Nuru Okanga akiongea mambo la ushoga. Ilifurahisha mimi sana. Mambo ya ushoga. Mwanaume anakula mwanaume. Hiyo tulikataa. Baya sana. Baya sana. Niliona nikafurahi nikasema acha niwasalimie. Kazi mzuri sana kwa sababu huko pia huko kwetu Siaya. Kuna gazeti iliandika ya kwamba kuna mwanaume anakula wanaume Siaya. Ayaya. Useme jina ni mtaji. Tumemkemea kwa jina la Yesu. Ashindwe. Ajitubu. Ajitubu. Atubu dhambi. Governor wa Siaya bado anafanya uchunguzi. Waweke ndani. Akipatikana ra. Ndani r. Akipatikana ra. Ndani r. Akipatikana ra. Ndani ra. Wanaiche Jakaranda oye. Oye. Wanaiche Jakaranda oye. Oye. Mwana oye. Bibi. Nini wapi? Hivyo enda kwa FC huko. Hapa ni Gor Mahia. Hapa ni Gor Mahia enda kwa FC huko. Hapa ni Kogalo. Kwa hivyo nimefurahia sana sana sana. Na nimesema asante kwa kunikaribisha Jakaranda. Tazidi kukuja, tutakuwa pamoja. Asanteni sana. Mungu awabariki. Na Jarosonya. Ni memba wa bunge ya Jakaranda, wa Gor Mahia na jeshi ya Gor Mahia. Jarosonya, welcome home. Asante. Asante sana.